Kwingineko vile vile, gavana wa kaunti ya Pokot Magharibi Simon Kachapin ametangaza changamoto zinazokabili makazi mengi kupata chakula cha kutosha na lishe vile vile mwaka mzima, huku ikiathiri zaidi ya familia zisizojiweza katika kaunti ya Pokot Magharibi. Aidha, gavana huyo alianzisha usambazaji wa mbegu za mahindi na miche ya miti ya matunda yenye thamani ya shilingi milioni 60, ikilenga kusaidia wakulima 100,336,356 kote kwenye kaunti hiyo, akitoa shukrani kwa wakulima kwa kujitayarisha kwao na vile vile kampuni ya Kenya Seed kwa usambazaji wa mbegu kwa wakati ufao. Gavana huyo alisisitiza umuhimu wa ushirikiano na bodi ya NCPB katika kusambaza mbolea ya bei nafuu. I urge all eligible households to take advantage of the county maize, seed and fruit trees in subsidy program. I would like to appreciate our farmers for their readiness in preparing land on time. Also, Kenya Seed Company for timely supply of seeds and National Cereals and Produce Board through their regional manager, Dr. Prison, for complying with our request of timely supply of subsidized fertilizer for our farmers. Wizi ndogo ndogo katika familia ya mbuzi, kuku, inatokea kwa sababu ya njaa. Kwa hivyo, wakulima wetu, ni gesture mzuri sana kutoka kwa county government ya West Pokot. Na imetuonyesha wazi kwamba wana uwezo na kushikilia hiyo jukumu ya kilimo. Kwa hivyo wananchi, hata kama iko kiangazi, imepita kwingine huko kuna maji, tufanye irrigation. Watu zaidi ya